watajua hiyo madharau yao hiyo, na hiyo kiburi wako naye. Mimi nataka niwaambie uchaguzi huu tutamalizana na hawa watu wa kiburi na madharau, kwa sababu tutaweka serikali ya mahasla ambayo inaelewa lugha ya mtu mdogo katika taifa letu la Kenya. Tumeelewana jameni? Tumeelewana? Alafu utasikia mwingine anajaribu kusema ati hiyo mambo Ruto anasema haiwezekani. Mimi nataka niwaambie, mimi ninayesimama hapa, mimi ndio naibu wa rais wa Kenya. Na mimi si mjinga. Na mimi si wazimu. Na mimi si mlevi. I know what I am saying. Ala, ama niaje? Tunaelewana? Sasa watu wachwele. Si mimi ndio nimesaidia Uhuru mpaka tumejenga reli? Si tumejenga barabara kilomita 10,000? Si tumeunganisha stima watu milioni 8? Sasa ati kutafutia mama mboga pesa na kutafutia huyu kijana kazi, ati ni kazi ngumu kuliko ya kujenga reli? Ah, watu wawache mchezo bwana. Hapana. Hapana. No. Hapana. Ama ni aje? Munakubaliana na mimi hii maneno tutarekebisha? Munakubaliana na mimi hii serikali tutaunda? Tuko pamoja? Mimi nataka nisikie hapa chele kama tumekubaliana. Tumekubaliana? Mimi nauliza nyinyi. Mimi nauliza nyinyi. Huyu majimbo tulimchagua juzi, munataka afanye kazi na hasula ama na kitendawili? Munataka afanye kazi na hasula ama afanye na kitendawili? Aza wewe mheshimiwa, amri ya wananchi lazima ukubali, si namna hiyo? So kabla sijasema mengine mengi, mimi nataka nimuite mjumbe wa hapa, mheshimiwa Majimbo, panda hapo. Panda hapo kwa gari ya mdosi. Panda hapo juu. Mheshimiwa naibu wa rais, Mheshimiwa naibu wa rais.